wa Yesu ni wa Yesu tu. Lazaro alikuwa wa Yesu, na siku ya tano haikumkuta mkaburi. Kwa kikama njia watu wote, kama vile historia ya Joseph. Njia aliyopitia ilikuwa njia ngumu, lakini ilikuwa nzuri kumbele ya Mungu, kwa sababu lengo ya Mungu ilitimilika mu maisha yake. Wa Yesu hata alikuwa katika tumbo kuna kwa kama alama mama. Yohana alikuwa wa Yesu, na wakati ya kumuzala Yohana kinywa kia baba yake Zakaria kilifunguka, na Roho Mtakatifu alishuka ndani ya Elizabeth na akaonesha alama kama yeye ni wa Yesu. Somo na ngalelo kose kanga te desere na zole kisalelo kopo sana te quelque soit la durée de la nuit, le soleil finit par apparaître na tena tuna. Matumaini na nguvu kwa walio wa Yesu. Hata kama kwa mgonjwa sema tu mimi ni wa Yesu. Nahitaji tuimbe pamoja, ingawa manunguniko, ingawa matatizo kadhalika. Na kama unatia tumaini yako ya kusema kama wewe ni wa Yesu, hautabakia amo wakati nyingi.